Chamgei kila mtu. Chamgei chitukul. Chamgei kogeny. Karibuni Eldoret, the city of champion. Kwa majina naitwa Koko Mursik. Na Mursik ni ya champions. Kikunywa Mursik unaongoza kwa marathon. Karibuni mkunywe Mursik of Eldoret City of Champion. Karibuni, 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 karibuni. Kwa mtandao ama kwa biashara ama kwa kikalcha, naitwa Koko Mursik. Samani nilikuwa napenda kunywa Mursik. Nikatamani sana kuunda Mursik. Nimetengeneza Mursik sasa ile special ya kukunywa na watu wakubwa for 20 years. Hii wakubwa wakubwa wa serikali wakitaka kuanyia kiti wanakujanga. Naita wasee wanapariki napatia maziwa. Saa ile tuko na marathon, mimi ndio napatianga wale na wapatia mapicha. Napatianga wale wakimbiaji maziwa. Kama kuna wasee wanataka kuongelesha wakubwa wa serikali, naitia wasee napatia kila mtu maziwa. Wanapariki na maziwa ya kwangu. Kama mtu achawahi kunywa Mursik, Mursik iko na vitu mingi hata inasaidia health ya mtu. Mursik kwanza, kama uko na stress inatoa stress. Unakunywa glass moja, si lazima ukunywe mingi. After saba unakunywa moja unalala kama mtoto mdogo. Saa ile una appetite ya kukula, unakunywa glass moja unapata appetite, unasikia saa hiyo kukula. Alafu hata kama unaendesha, wewe ni mgonjwa, unaendesha tumbo, inastopisha tumbo, uwezi endesha tena. Mursik ni mzuri, si ile white, hii yenye tumetengeneza na hii miti nyeusi hii. Iyo miti nyeusi ni dawa. That's why tunaweka. Iyo senetuit, kama uko na rashes, unaokea. Kama uko na malaria, unakunywa. Na uwezi endesha, inatengeneza matumbu. That is why tukitengenezea iyo miti maziwa, ainanga efeki yote. Inasaidia mwili, inatipu. Mukifika Eldoret mkunywe Mursik. Mursik ni... Mursik inasaidia wakimbiaji. Wakimbiaji wanakunywa ndio wapate nguvu ya kuongoza kwa mbio marathon. Karibuni Home of Champion, mkunywe Mursik. Na Mursik ni ya champion, watu wa marathon.